Na kuna hofu ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya HIV na magonjwa mengine ya zinaa wakati nchi inapokabiliwa na upungufu wa mipira ya kondomu. Watu binafsi, hasa wafanyabiashara wa ngono ambao wako katika hatari kubwa ya maambukizi, sasa wamelazimika kununua kondomu kwa bei ya juu zaidi baada ya zile zilizokuwa zikipeanwa kupungua. Agutoroza na taarifa hiyo kwa kina. Vituo vya VCT ambavyo hapo awali vilikuwa vikisambaza kondomu bure, sasa vinashindwa kudhibiti mahitaji hayo. Hali hii imewaacha wafanyabiashara wa ngono wakibeba mzigo wa ziada wa kununua bidhaa hiyo muhimu. Mshauri wa vijana eneo la Mombasa, Sharon Lona, anasema hapo awali walikuwa wakichukua kondomu kwenye mashine za usambazaji zilizokuwa zimewekwa hospitalini na maeneo mbalimbali, lakini sasa hazipatikani. Shortage ya condom, mimi ni educator. Sasa tunachukuanga hizo condoms tunaenda tunasupply kwa hotspots. Sasa venye kumekuanga na shortage, as in peers wana complain. Kuna clients wenye watakangi kutumia hizo condoms. So ni riski, yani ni riski tu. Ripoti ya hali ya bidhaa kutoka Wizara ya Afya kufikia Novemba mwaka jana ilionyesha kwamba kondomu za wanawake zinazotumika kila mwezi ni 31,067, huku za wanaume zikiwa 1,65,891. Hata hivyo, kufikia Novemba hakukuwa na hata kondomu moja ya wanawake iliyopatikana. Kenya inahitaji takriban kondomu milioni 450 kila mwaka, lakini imekuwa ikitegemea misaada kutoka shirika la Global Fund na mashirika yasiyo ya kiserikali na wahisani wengine. Hata hivyo, kondomu zinazosambazwa kupitia shirika la Global Fund haziruhusiwi kutumika katika kliniki za mpango wa uzazi, kwani ufadhili huo umeelekezwa kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV pekee. Afisa kutoka shirika la kitaifa la NASCOP, ambaye tumelibana jina lake, amesema matumizi ya kondomu za kike bado yako chini, jambo linalochangia serikali kutozinunua kwa kiwango kikubwa. Shirika la NSDCC linasisitiza kwamba matumizi sahihi na ya mara kwa mara ya kondomu yanaweza kupunguza 65% ya maambukizi ya virusi vya HIV, magonjwa ya zinaa na mimba zisizotarajiwa. NSDCC inasema kwamba kila mtu anayeshiriki ngono anafaa kupata kondomu bora kwa urahisi na uelewe sahihi kwa namna ya kuzitumia na motisha ya kuzitumia kila wakati. Vilevile, mwaka 2024 zaidi ya maambukizi mapya 19,000 yalirekodiwa, huku maambukizi 4,349 yakiwa kati ya watoto wachanga hadi miaka 14. 32% ya maambukizi mapya yalikuwa miongoni mwa vijana wa miaka 10 hadi 24. Wataalamu wanaonya kuwa bila hatua za haraka za kuongeza ununuzi na kuboresha usambazaji wa kondomu, upungufu huu unaweza kurudisha nyuma juhudi za miaka mingi ya kudhibiti virusi vya HIV na magonjwa ya zinaa nchini. Agutoroza, KTN. Waathiriwa wa mafuriko wa Mai Mahiu yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 60